Bibi, I don't have a lot of what I'm back, son. But share that I meet the name of my old better. Mheshimiwa Prime Minister, Papa Raila Omolo Odinga, Mheshimiwa Governor wa hapa, Mheshimiwa Governors, Mheshimiwa wajumbe na wananchi wa mkoa Kaskazini Mashariki. Asalamu alaykum. Mimi yangu itakuwa fupi kwa sababu ya muda, lakini ningependa niwaeleze. Tumesema mzee mmoja amesema maisha mbaya, siasa mbaya, maisha mbaya. Sisi tukiwa wakaji wa kaunti ya Garissa, Wajir na Mandera, ni sharti tukumbuke historia yetu. Wakati katiba ya zamani ilikuwa inaandikwa, kidogo tumechochea mambo ikafanywa. Lakini ningependa leo hii nishukuru wale wasalendo wakiongozwa na Jaramogi Odinga Odinga na wale wazee wengine ambao walipigania multipartyism, kwa sababu kabla 1991 kulikuwa na sheria ilikuwa inaitwa Indemnity Act, ilikuwa inaitwa District Contentious Act, ilikuwa inaitwa Provisional Administration Act, na zote ilikuwa kaba update, ilikuwa inatumika kunyanyasa sisi. Kwa hivyo multipartyism, na tungependa tumshukuru wakiongozwa na Mheshimiwa Prime Minister na wale walikuwa wakati huo, tuseme asante. Ya pili, tuko na katiba ya sasa ambayo iliundwa 2010. Ukiangalia kila mahali, sisi kama sehemu tumefaidi sana, kwa sababu ile rasilimali tulipata kutoka 2010 mpaka saa hizi ni nyingi kuliko tulipata tangu tulipata uhuru. Kwa hivyo hiyo pia tunasema asante. Sasa tuko na fursa ya tatu ya kupitia BPI. Ningependa niwaulize na pengine mtanirani. 2007 kulikuwa na coalition government. Bwana Raila alikuwa na chama chake. Wale wa vijana wameingia kwa chama chake chote wote wakiongozwa na Mheshimiwa Ilmi, alikuwa waziri, Gabo ya Mandera, Wajir North alikuwa minister, assistant minister, Muhammad alikuwa assistant minister, Muhammad Ali alikuwa assistant minister, kila mtu Duale alikuwa assistant minister, na wakati huo Uhuru Kenyatta alikuwa anafanya kazi chini ya Kibaki. Alipatia mzee Haji kidogo alikuwa amepatia mzee Haji minister for defense. Sasa swali ni moja. Your best political friends wawili, Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, wameshikana. Tunaweza kujitoa nje? Na niwauliza, can we be out of the decision of two of your best political friends? That is why today I want us to resolve. Sisi tuko kwa BBI kwa sababu tunaona pale tunaelekea is being managed by our best friends, political friends, President Uhuru Kenyatta na Prime Minister Raila. Na misho kabisa, I want to thank the governor Garissa and the people of Garissa for your hospitality. Na mpigie makofi. I want to also thank our governor Wajir, our governor Mandera, for enabling us to bring this. Kuna kwa misho. BBI, wale wanapinga BBI, BBI inaongozwa na mzee Haji. Neema Mungu akikuletea ni lazima Mungu shukuru Mungu, si ndio? Baba yetu kwa njia yake amehitimu Mkenya rasmi, yeye ndio anaongoza, wameonea, anastahili. Nani anaweza kupinga hiyo? Tuseme zote BBI. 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 Asanteni sana.